mimi niseme tu kwa ujumla, hiyo ndio fursa ya kumpata mheshimiwa rais kutoka kwenye eneo letu. Kata ya Muungano tuna miradi mingi, wananchi wanazidi kunufaika kwa kiasi kikubwa. Ninaomba tumpigie makofi mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, mheshimiwa waziri, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa kata yetu ya Muungano. Hawa ndio wamekuwa wakitunza rasilimali ardhi kwa muda mrefu, lakini wamekuwa ni wepesi wa kukubali kuyapokea maendeleo na kutoa ardhi, wanakubaliana na miradi. Hapa palikuwa na mashamba, lakini wananchi walikubali haya maeneo yachukuliwe kwa ajili ya miundombinu na miradi mbalimbali inayojengwa kwenye kata yetu ya Muungano. Hongereni sana wananchi wa kata ya Muungano. Jambo la tatu, inaomba mimi nishukuru TBA, nishukuru TANESCO kwa kuwakabidhi TBA kujenga mradi huu. TBA ni watu wazuri, mnajua namna ya kuweza kushirikiana na jamii. Hongereni sana TBA. Wananchi wa kata ya Muungano na Mlimani kwa ujumla, mheshimiwa waziri, niseme kwa ujumla, kila siku kwao ni sikukuu. Kuna miradi mingi inakuja na wananchi wengi wananufaika kutokana na miradi hiyo. Ujenzi huu wa ofisi ya TANESCO kwanza utasaidia wananchi tulioko kwenye maeneo haya. Nina imani wananchi wetu watapata ajira. Hapo juu kuna mradi mkubwa, kuna vikundi vingi, mheshimiwa waziri na mwenyewe ni shahidi, vinafanya shughuli ya upondaji wa kokoto. Ninawaomba TBA, ikiwapendeza sana, mtusaidie mnunue kokoto zinazopondwa na vikundi vya kina mama wajasiriamali walioko hapa na wengine wao kwenye kata ya Muungano. Yale majengo yote ambayo tunaona yale ya halmashauri na ofisi anayokaa mkuu wa wilaya, majengo yote ya makazi ya DCO, yote yale makazi ya halmashauri na halmashauri yetu kwa ujumla imejengwa kutokana na kokoto iliyokuwa inapondwa na wananchi wa kijiji cha Mlimani na kata ya Muungano. Ninawaomba sana kwa heshima na taadhima kubwa kwamba hata ninyi TBA basi mtoe fursa hiyo kwa wananchi waweze kupata fedha kwa ajili ya kujikimu, na ndio faida ya kuwa na miradi ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Lakini vile vile niwashukuru, nimesema TBA kwamba nawashukuru sana kwa sababu Chato mnajenga, ninyi ndio mnajenga pale hospitali ya rufaa, lakini imetoa ushirikiano mkubwa sana kwa kutoa ajira kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa mheshimiwa waziri, nina imani sana mimi na TBA, na kwa sababu Muungano na Chato na mimi nimekuwa natembelea pale mara nyingi, tunakutana na wananchi wetu ambao wamepata ajira kutoka TBA kwenye ujenzi wa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo na imani kwamba hata hili eneo kuna vijana wetu akina mama pamoja na mafundi katika mazingira haya wanaweza wakapata kazi na wakapata ajira kutokana na ujenzi wa hili eneo. Naomba tu ndugu zangu.